someone advising, why, what did COVID-2019 ya mapo? Nimesahau hiyo COVID-2019, wacha ni let it be. Nina mask. Hello babe. Hey, niko hii barabareni. Hey. Oh. Hapo kwa hii gate ya black. Oh. Oh. Unafika tu hapa. Mambo babe. Mama, unausikii maneno? Hi. Hi. Hey, hey, hey. Umetoka hapo? Hey. Unajua sheria wapi mita? Unajua sheria wapi mita? Unafanya nini? Kati kwa wewe. Hello babe. Hey, niko hii barabareni. Hey. Oh. Hapo kwa hii gate ya black. Oh. Oh. Mambo babe. Mama, unausikii maneno? Hi. Hi. Hey, hey, hey. Umetoka hapo? Hey. Unajua sheria wapi mita? Unajua sheria wapi mita? Unafanya nini? Kati kwa wewe.